Hey, yo, good morning. Welcome back to the vlog. What's poppin'? Yes. Don't know what to get. How you guys doing? Hope you're having a wonderful new year. As well as you're having an amazing new year. As you can see, this is a new place. That we'll talk about that later. But for now. Hi. Chuka na ruka. Itapatana mtu uko chini. Ah, twende. Acha nayo, ustupe, hakuna aja. First of all, I want to thank everyone who has been watching the videos. Freaking love you so much. Like, for real. These videos takes a long time to make. People don't understand that. Inachukua masaa most to make a video. No, kena mtu anaona video yako. Simba, iko tu sawa. Thank you. Thank you very much. The other thing is, I've been making these types of videos. Let's say a box. I was making a different, like, just imagine. Like, my style of making videos was that one. And now we want to try something new and see how it's going to go. So that's why I'm making this video to tell you. This is going to be a long video. So grab your freaking popcorns. It's going to be a long ass video. The reason I'm doing that is because I want to try something new. Do you want to know any tafanika? In this house, I'm living with someone. Bosco! I got chopped. This is you. This is Bosco. This is Bosco. And this is Soita. Yote. Oh, hi guys, welcome to his YouTube channel. The only thing it afanya move out ni kusota. So I hope I'll sort this soon. Yeah, so napanga to kishoot a lot of stuff na. I hope zote mtakuwa mkisupport. Kuna vitu mingi sana. Okay, wacha tusiachie, kuna vitu mingi tusichoche, but videos zitakuja. So ngojea tu with time. Tuta bond na vitu ziwake vizuri. Aya, nini ingine tunafaa kuongea? Ama mwa promise nini? Hakuna kitu mwa promise. Nimesema tu mambo ya kubadilisha style. Style ya videos. Oh yeah, hopefully mta appreciate the style change. Yeah, kama but pole pole, everything inaanza na step na na the numbers zitaenda juu by the na they take tujaribu 3 months si mtu akiwa job anaendanga internship kama attachment ya 3 months ndio sasa julikane kama ako worth it. Tujaribu 3 months tuone venye interaction yenye tuko nayo, everything ita play out venye sasa tunataka na venye mtakuwa mna expect. Yeah, nini ingine? Tuonyeshe nyumba. Yeah, beja. Bits and pieces. Ukitaka kuona the full video, we'll shoot yake. That's what I'm never fanya hivi. It's nice working together. Ino itakuwa room yake, yenye yeye na mademu wake watakuwa nakuja. Kama yeye ndo wa. Kia na umesema, mimi sijasema. Yeah. Hayo patakuwa mademu. Haya. Hii ndo room yangu, hii ndo room yenye right now niko very single, so hii ndo room yenye nanyongea tu. Ndio room iko na mileage kuliko gari. Ukitaka nini usiwai, ukitaka kupupu usiende ile site. Ingia tu hapa. Hapa ndo kuna alafu na choo everything. Hapa ndo kuna pupu shit. Haya, ukitaka Uni best yangu Ian. Ako very homeless. Sio. Anataka kukaa huko bali akakaa kwake. Like to help the needy. Yeah, but anasema atakuwa neighbor, anataka kuhamia nyumba kwa chini ya kwetu. But sasa hizo ni ndo sitting room. Ukitaka kuketi na watch kitu, usiende kwa choo, sketi hapa. Tell me you live with a kamba. Without telling me you live with a kamba. Rangi ni subu, tulijaribu kuimeki kaya perfect.
So hii ni ya nyumbani. Haya, ukisikia njaa, usikae hapa kwa hizi rangi. Ingia huku. Huku. Huku ndo kuna the mighty things. Bado hajapanga vitu zake, but huku ndo kuna small small kama huku ndo kuna small small shit. Ndamupe leo. Ya, hii ndo jiko. Tukitaka kupika. Usifungue tap, fungua. Najua ndo mtu wa kwanza nasikia unasema jikoni ndio jiko. Kwani? Jikoni. Ndio jikoni. Inafaa kuitwa jikoni. Jiko si ya kupika. Jikoni, jiko si place ya kupika. We, kwa Kiswahili, hii place inaitwa aje? Jikoni. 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 Si jiko. Now you know. Fire. Hapa ndo jikoni. Jikoni. Ndo jikoni. Jiko. Nimekosea tena? Hapa jikoni kwa sana. Oh, hapa ndo jikoni. Tutapanga tu vitu na tukipanga baby tutafanya house tour. Na sasa kuna perfect thing. Sasa hapa kwanza tunaanza hivi. Tunaanza hivi kwanza. Hapa ndo mali yenye mimi na mtu mwenye nataka ama tu tukitaka kushoot video vizuri. Hapa ndo tutakuwa tunaketi. Kama nilichange hii juu ilikuwa na cooler sunlight. Inaitwa sunlight ama sunrise? Yote ni light. Okay, sun. Yeah, asubuhi. Yote ni sun. Yeah. Yeah, asubuhi ni tamu. So ndo nilikuwa nimeketi hapa kula basi inakuanga hivi kiangalia mbele. So hapa ndo itakuwa perfect place ya kushoot very many videos. Najua sionekani unless ni nduke hivi. Mimi ni mozi. Oh, exactly. So many left him say. Very much. Very many people. Wewe na Huda, same what's up. Fadhali Huda, reach out. Tunaweza push products za Malite Skins. So indo base in my favorite base. Hapo ndo naketing 24/7 nikimeditate, nikifikiria maisha yangu. Na wewe pengine kwa nyumba ni ndogo imesha. Shanga. Okay, na hizi ndogo ndogo sawa. Oh, tunalo tunamaliza hizi. Siko anajua nyumba ni dogo hivi na maana anachotaka. Haya, ukitaka nini? Ukitaka kuingia kwa mlango. Hii ndio njia. Na pia iko na baranda yake subu. A very nice place yenye mtu anaweza tulia. Na huko mbele ile to be quick but to mind so tuko close to town. Nani the best place? Na I hope sasa mtafurahia na content zetu. A beautiful place. We thank you all for tuning in as always. Enjoy. Give me a big thumbs up. Subscribe if you haven't already. And that is Vinny OG. And I'm out. So you're gonna see me when I see you. Peace.